kwa nini tumerudi kwa siasa. Unajua hii shida ilianza sasa, vijana huko kwenu walianza kuzunguka huko vitu vile na mambo ya 2032. Sio unajua? Wakaanza kuchukua vijana kutoka hapa kwetu na kuanza kuwatembeza huko wakiongea mambo ya 2032. Mimi nikaambia hawa, simuache kwanza tupate tufanye kazi. Wakenya watuamini, watupatie another term 2027, alafu muanze kuongea mambo ya 2032. Uliona walikuwa nasunguka na ndege na pesa na magunia wakijipanga mambo ya 2032. Na niyo watu ya bonde la ufa ndio walikuja kuharibu watu wetu hapa. Huyo msaidizi wa rais ndio alianza kukoroga siasa yetu hapa. Akianza kupanga mambo ya 2032. Anachukua watu, anaweka kwa ndege, anapeleka huko, anasema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh sijui wewe nini. Yeye ndiye ameharibu hii serikali yetu na kukoroga na kuanza kupanga siasa ya 2032. Huyu msaidizi wa rais unamjua? Si unamjua? Unamjua? Kuna mmoja amjui? Hakuna mmoja amjui. Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa na weka kwa ndege na wasanya huu. Endeni hapa harambi, endeni hapa sijui fanya wewe utakuwa president, wewe utakuwa running mate. Oh, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, hii ndege itakuwa yako. Hiyo maneno yote. Kwa sababu hii maneno hii ya hii serikali, tukiwachia watu haribu, waingie katikati ya rais na mimi, wataharibu. Na hii maneno imeanza hapo Rift Valley. Na ndio nilisema siku nilikuwa Eldoret. Na mjumbe mmoja akanitukana sana. Nikasema pangeni siasa ya kwenu. Siasa ya bonde sisi hatuelewi, kwa sababu bonde ni huko chini na nyinyi mnajua vile huko chini iko. Nayo sisi ya mlima ya huko juu nayo huko hamjui. Watu wapange siasa ya kwao, tukutane pale tushikane. Na mimi nikijivunia, tangu Rais Uhuru Kenyatta washikane na William Ruto 2013, tumekuwa na amani katika bonde la ufa. Na mimi najivunia sana. Watu wetu, jamii zetu wanaishi kwa amani. Wameoana, wamependana, wanafanya biashara pamoja. Jamani, mimi naomba tuweke uhusiano. Hii urafiki ya watu ya mlima na watu ya bonde la ufa ni wa maana sana. Wacha tutumishe hiyo urafiki, kwa sababu wale watu wetu wameoana, waendelee kuzaa watoto, kulea watoto, kufanya biashara pamoja, kuishi kwa amani. Tusikubali siasa ambaye haina maana kuja kutuharibia uhusiano ambaye ni uhusiano wa maana. Kwa sababu uhusiano unaletwa na njia ya kuaminiana. Kama watu waaminiani, uhusiano unaharibika.